wasichana wenye wanalala na wanaume sita kwa wiki moja na wao wamemlipia school fees aende asome, au ndio wanawake tunataka Kenya? Wataendelea kuuawa kama hamutawafunza maadili. Anza sasa hivi. Na wewe msichana mwenye unafikiria unakula pesa ya kijana, ujue huyo kijana sio ndugu yako. Vijana Kiafrika wanajua ukishakula pesa yako atataka alale na wewe. Kama utaki kulala na wewe kijana, wachana na usharati, wachana na pesa yake. Hatuna pesa ya kuwachangia mkikufa. Na nyinyi wanaume wenzangu, nyinyi vijana wenzangu, tuliumbwa na Mungu ili tuweze kuishi na wanawake. Bila mwanamke, mwanaume hawezi akaishi kwa furaha. Bila mwanamke, mwanaume hawezi sema yeye ni baba. Utapata wapi watoto? Sasa wewe kama mwanaume, sasa wewe kama ni kijana barubaru, unakuwa na mwanamke na unamdunga visu, ni makosa makubwa sana. That one shows that you are a weakling. That one shows that you are a weak man. Mwanaume ambaye ako na akili hawezi inua msichana ampige makofi, amdunge kisu. Kidabo udunge msichana kisu, ina maana ya kwamba wewe hata huwezi pigana na wewe mwanamke amekushinda. Bunge oye! Oye! Bunge oye! Oye! Thank you very much. Kwa majina naitwa Mr. Robert Makoha Wangoho, rais wa bunge la mwananchi wa Nakuru County. Leo niko na issue singapi? Mbili. Ya kwanza kabisa, nataka kuongelea killings za wanawake wetu wa Kenya. Mimi nawaambia hivi, charity begins at home. Kifo ya watoto wetu wasichana iko inachangiwa na malezi mabaya ya wazazi wetu, mama zao sana sana. Mama ni mzazi ambaye anakaa na msichana wake muda mrefu kuliko baba. Inashangaza ya kwamba hawa mama wetu, wasichana wetu wakirudi nyumbani na pesa waulizi pesa imetoka wapi. Akirudi nyumbani na shopping aulizi shopping imetoka wapi. Shopping zingine zinatokana na vijana wahalifu. Shopping zingine zinatokana na boyfriend ya huyo msichana ametumia bunduki akapata hiyo shopping. Wewe kama mama unapokea tu. Wewe kama mama unanyamaza tu. Lakini wakati unapigiwa simu, msichana wako amedungwa visu. Wakati unapigiwa simu, msichana ameshutiwa, unaanza kulia. Mwenye makosa ni wewe mama. Unapomzaa msichana wako, mufunze maadili mema. Mimi kama rais wa bunge la mwananchi niko konzani kwa sababu sipendi wanawake wauawe, sipendi wanaume wauawe pia. Tunapigania jamii. Ni makosa kuona msichana mama yake na baba yake wamestruggle, wamelipa university school fees, ako for the year, tunasikia amedungwa kisu kwa Airbnb, tunasikia kichwa ilipatikana kwa mto, tunasikia amedungwa kisu. Ni makosa makubwa sana. So wazazi wetu, tafadhalini funza watoto wasichana wenu maadili mema. Funza msichana wako asikuwe na wanaume watatu waine watano. Huyu anamuitisha rent, huyu anamuitisha sapa, huyu anamuitisha nguo, huyu anamuitisha nywele. Alafu akichiti huyu anachiti huyu anachiti huyu. Kijana anakasirika, yes, anadunga visu, msichana anakufa. Yes. Kesho mnaanza kuandika Facebook kwa address in peace. Ajo wanaume ni wabaya. Funza wasichana tabia kwanza. Wasichana wenye wanalala na wanaume sita kwa wiki moja na wao wamemlipia school fees aende asome, au ndio wanawake tunataka Kenya? Wataendelea kuuawa kama hamutawafunza maadili. Anza sasa hivi. Na wewe msichana mwenye unafikiria unakula pesa ya kijana, ujue huyo kijana sio ndugu yako. Vijana Kiafrika wanajua ukishakula pesa yako atataka alale na wewe. Kama utaki kulala na wewe kijana, wachana na usharati, wachana na pesa yake. Hatuna pesa ya kuwachangia mkikufa. Kwa sababu mnafanya umalaya, tukikaa na nyinyi nyumbani, tunafikiria nyinyi ni mabibi zetu, tunafikiria nyinyi ni madada zetu, kumbe mko na wanaume wengine huko nje. Wakati mnauawa, amjalipa madeni ya wanaume, mnaanza kufanya wazazi wenu wanatulia sisi. Tumechoka and this one should come to an end. Na nyinyi wanaume wenzangu, nyinyi vijana wenzangu, tuliumbwa na Mungu ili tuweze kuishi na wanawake.
Bila mwanamke, mwanaume hawezi akaishi kwa furaha. Bila mwanamke, mwanaume hawezi sema yeye ni baba. Utapata wapi watoto? Sasa wewe kama mwanaume, sasa wewe kama ni kijana barubaru, unakuwa na mwanamke na unamdunga visu, ni makosa makubwa sana. That one shows that you are a weakling. That one shows that you are a weak man. Mwanamume ambaye akona akili hawezi inua msichana ampige makofi, amdunge kisu. Kidabo udunge msichana kisu, ina maana ya kwamba wewe hata huwezi pigana na wewe mwanamke, amekushinda. You are a fake man. A real man don't fight women. A real man sits down with a woman. They talk, they agree. Mambo ikizidi unga, maji ikizidi unga, mnatafuta wazee waongeleshe. Lakini msiende kwa mapasta, au ndio wakora wengine. Don't take your woman to a pastor ati akuadvise maisha. Hapo ndio mnakuwa mmepotoka akili pia. Kaa nyumbani, ongea na mwanamke. Ikishindikana, tafuta wazee wa jamii, mkae chini. Wacha kudunga mwanamke kisu. Kama kisa ambacho kimetokea huko Kisumu, Nyakachi, ambapo madam wa shule fulani hapo amedungwa kisu na mwanamume wake, na wanakijiji pia wakaua huyo mwanamume. Sasa si watoto ndio watateseka? Yes. Ona nyinyi watu wawili wa akili timamu kwa nyumba, bwana na bibi, nyinyi wote ni walimu. Mungu aliwasaidia mkasoma. Wewe unaua mwanamke, watu wa mwanamke pia wanakuua wewe. Mnaacha watoto wanateseka. And even if mwanaume angeuawa, saizi angekuwa jela, angefungwa kwa makosa ya mauaji. Kwa hivyo watoto wetu wangeendelea kuteseka. Tafadhalini wanaume wetu, tafadhalini madada zetu, tukaeni kwa amani katika ndoa. Na nyinyi wasichana wetu, wacha kuongelesha bwana kwa sauti ya juu. Yes. Haitawahi badilika. Eti sikio lishinde kichwa. Mwanaume atabaki kuwa head of the family. Na mwanaume akona right ya kuwa wanawake wawili. Lakini haitawahi tokea ya kwamba mwanamke adate wanaume watatu akiwa na mwanaume wake. Hiyo haitakubalika. Hapa ndio tunakosea. Na viongozi wetu wanawake pia mnapotosha jamii. Mnasimama mkiambia wasichana kwamba kila kitu chenye mwanaume anafanya wewe unaweza fanya. Zamani wanaume walikuwa wanaruhusiwa kuoa bibi wawili watatu mpaka 10 bora uweze kulisha familia. Leo hii mnadanganya wasichana kwamba pia wanaweza kuwa na wanaume watatu wanne. Mwanaume ameumbiwa wivu. Akiona mwanamke wake anamchiti kwa wanaume wengine, atamfanyia vibaya. Sasa ni nyinyi mchague. Ujue kwamba Kiafrika mwanaume anaweza chiti, mwanamke hawezi chiti. Ujue Kiafrika mwanaume anaweza kuwa na wanawake wawili ama 10, mwanamke haruhusiwi. Na msipofuata hiyo amri wataendelea kuuawa. And you have yourself to blame. Teach your girls, teach your women good morals. Waheshimu wanaume, niposa wataishi. Na nimesema wanaume pia wacha kuwa wasichana. Kama una msichana wa mtu, huyo msichana unaona ameanza kubadilisha tabia, muonyeshe mlango aende kwao. Ikiwezekana mchape viboko, lakini usidunge kisu, usichape risasi. Wacha aende kwa mama yake, afanyie umalaya kwa mama yake. Lakini hatutaki kuona wasichana wetu wanauawa, na hatutaki wanaume pia wauawe. Hilo nimemaliza hivyo. Allow me to talk about the meeting ya President Ruto na President wa High Court ambaye anaitwa Martha Koome. Martha Koome, understand that we have three arms of government. We have the legislature, we have the judiciary, we also have the executive. There is no relationship between the three, and no office is supposed to crisscross and control the other office. Executive inafanya mambo yake na president. Legislation tunaachia parliament. Alafu mambo ya judiciary ni mambo ya koti. Kama mngetaka kufanya mkutano ya kusuluhisha mzozo uliopo kati yenu, mngefanyia a neutral place. We mama haungeenda state house atunafanya mkutano na president. Mngetafuta parliament iko na pande zote mbili za inji.
kuna opposition leaders na kuna government leaders. Hao members of parliament wangejadili hilo jambo na nyinyi mngefanya mkutano mbele yao. Hapana toka kwa judiciary, uende state house. Huko state house tunaamini mmepewa pesa bwana. Wakenya sio wajinga. Mnapewa pesa kwenda kufanya mkutano na William Ruto ambaye ni president. Ninyi mlifaa kuwa na mkutano Uhuru Park huko mchana peupe wa Kenya wakiona. Ama mkuwe parliament pia tuna two parts of the coin. Lakini mkienda state house ina maana kwamba mnarudisha wakati wa Moi ambapo tuliweza kupigana tukaiondoa. You cannot go to bed with the executive yet you are the judiciary. That is uncalled for. That is wrong. You are going to make the wrong decision. Where is the independence in the two arms of government? Because judiciary is an independent office, just like the way executive is also an independent office. So Martha Koome, whatever that you did was very wrong. And on the 26th, which is 2 days from today, we are waiting to see the outcome of your ruling about the housing levy, which was thrown out. We cannot have a president mwenye anapiga kifua akisema mpende mspende. Hii nchi ya Kenya sio ya mpende mspende. Hii nchi ya Kenya iko na katiba yake. Nchi ya Kenya ina mazungumzo na watu ambao wanafaa. Kaa chini na Wakenya, semezana kinaga ubaga. Kaa chini na ungoje judiciary imfanye uamuzi na uheshimu. Hapana wakati uamuzi na kuwa rule against your government, wewe unakuwa mkali. Ukiona inaveva government, wewe unafurahi. Hayo mambo tumechoka kama wananchi wa Kenya. Mimi rais wa bunge la wananchi la Nakuru nimesema enough is enough. We are going to stand for the people. Raila Amolo Odinga, continue supporting Kenyans. Continue standing with them. Mwacha kuangalia mambo ya 2027. Na hiyo makelele ingine atuosiki mbiminyoro, atikachakwa, atikizure kidiki. Atutaki kusikia mambo ya siyasa. William Ruto, kataza vijana wako. Wafanye kazi ambayo uliwapea. Kama wameshindwa na kazi, watuambie. Tutakupea viongozi wengine ambao wako tayari kufanyia wa Kenya kazi. Mambo ya succession politics ya 2027 mwachane nayo kabisa kabisa kabisa. Sina mengi ya kuongeza. Asanteni sana. Naitwa Robert Makoha Wangoho, rais wa bunge la mwananchi la Nakuru. Thank you very much.